uongozi wa Markaz Imam Muslim iliyopo Buhongwa, Mwanza, Tanzania, unawatangazia nafasi za masomo ya dini ya Kiislamu bweni na kutwa. Markaz ina kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani kwa wale wanaohitaji watoto wao waweze kuhifadhi Qur'ani. Pia inasomesha masomo mengine ya dini kwa ngazi ya tamhid, ibtidaiya pamoja na halakat. Vile vile kuna darasa mbalimbali kwa watu wazima, wake kwa waume, ambao wanahitaji kujifunza dini yao. Fomu zinapatikana Markaz Al-Imam Muslim. Markaz itafunguliwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu kupitia namba za simu zifuatazo: 0714 870 112 au 0686 104 610. Nyote mnakaribishwa.